أحضرنا هذا المحضر وأشهدنا هذا المنبر. أصلي وأسلم على سيد الخلق وخير البشر سيدنا محمد المصطفى من مضر، وعلى آله وصحبه وتابعيه وحسبه، وعنا معهم وفيهم برحمته إنه أرحم الراحمين دائما وأبدا إلى يوم المحشر. أما بعد، حقيقة tunayaona na tunayashuhudia yote ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya kumfurahisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, na ni bishara njema kwa mustakbal wa umma wetu wa Kiislamu. Tumesikia Qur'ani, msomaji alitusomea hapa ماذا سر من سورة القصص، ولما توجه تلقاء مدينا قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. تصوم قوزور سانا وأحكام زتجويدي لمخارج الحروف السليمة لنغمة مزوري يا مقام الرصد فكك في صدق الله تمسكيرها. Kisha baada yake tukasikia khutba, bali tulisikia kasida rabbi adkhilna jinanan uzlifat lilmuttaqina, na hii imetokana na Qur'ani wa uzlifat aljannatu lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu atujalie min ahli aljanna ya rabbil alamin. Kisha baada yake kafuatia khutba tulizungumzia darsu nahwu, tamfuatiliza mwanafunzi namna alikuwa akizungumza kwa shajaa na kwa uhodari, hatukusikia kosa hata moja la katika nahwu wala lugha wala uslubi ilqa. Alikuwa akizungumza utadhani ni shekhe mkubwa. Mwenyezi Mungu ambariki inshallah taala. Baada yake ikafuata tena khutba nyingine kwa lugha ya Kiingereza, na alikuwa hodari, tafikiri ni lecturer katika university fulani. Mwenyezi Mungu awabarikie. Kasikia tena isti'rab, na isti'rab asili yake yatoka mbali sana. Isti'rab yatoka tangu wa'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi'asma'i ha'ula'i in kuntum صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم إلى آخر الآيات. هل مسوميش نبي الله آدم كيشا كم وليك حفلة كما هيني لكن يا ملائكة كالملأ الأعلى قالوا بآدم لو نسيكو جرادويشن يا طلبة مركز يا كنز الإيمان inaufuatia dawa ya Islami, basi hafla ilianza kule. Akawaalika malaika akamwambia, haya Adam, waonyeshe. Aradhahum ala almalaika, malaika wakashindwa. Akamwambia Adam, ambihum biasmaihim. Sayyidina Adam akawa aeleza majina ya vitu, na bila shaka alijua musammayat kabla hajajua asma. Na mazungumzo katika masala haya ya tul, baada yake yakaendelea yaliyoendelea, tukapata kilma muhimu sana cha dhaifu sharaf hafidhahullah Sheikh Junayd al-Baghdadi mashaallah. Al-Imam al-Junayd hadha ni katika maimamu wakubwa wa tarika za tasawuf zote, al-Imam Muhammad al-Junayd. Na hii ni tarika ya Asada al-Qadiriyya, ni tarika ya zamani sana na ya asili. Hata tarika nyingi zimepata suqya kutoka katika tarika ya Sayyidina al-Imam Abdul Qadir al-Jailani al-Hasani
قدس الله سره ونور ضريحه. طريقة علوية ينيه يتكان على طريقا به، شاذلية الظاهر قادرية الباطن. حتى نيرادي زتميك زقادرينا نشاذلية، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. سيسوني آل الأهدل وكويتو أصلي طريقيتو مقادرية. بابويتو الشيخ علي بن عمر الأهدل alikutana na Sheikh Abdul Qadir Jilani mubashara na akapokea tariqa kwake mubashara. Kwa hivyo Maulana wa Sayyiduna wa Sheikhuna Amir As-Sunnah Sayyid Muhammad Ilyas Qadri hafidhahu Allah wa atala fi umri wa matta'ana bi hayatihi wa sihhatihi wa ja'alahu sanadan وذخرا للأمة الإسلامية. آمين يا رب العالمين. نمتم كوكو سانا أمتعلق ميواكنا روحياك ومحبة نمتم محمد صلى الله عليه وسلم وكستيا خبر ذاك وتذاني نكتك الرعيل الأول نكتك صف زنبيل ز أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضو تمسكيا كلمة نخطبهاك يوتي japokuwa ni kiurdu lakini masha Allah mengi tumeyasikia, mengi tumeyafahamu, kwa sababu ma kharaja min alqalbi wasala ila alqalb, yanayotoka katika moyo hata kama ni kwa lugha gani, moja kwa moja yaingia katika nyoyo na sisi tumeyapokea. Zaidi aliangazia masala ya ilmu na sharaf alilm na makanatu alilm na manzilatu alilm, dori ya ilmu katika mujtamaa wa Kiislamu, kazi ya ilmu katika kumbadilisha Muislamu. Hata nakumbuka alitwambia alilmu wasila walaysat ghaya katika mazungumzo yake. Elimu sio lengo kwamba mtu awe na ilmu tu, la, lakini elimu ni wasila, ni njia, ni sababu ya kukufikisha kwenye lengo. Lengo ni kitu gani? Takwin شخصية الإنسان المسلم المؤمن الموقن الواعي المستقيم المتزن المتبع للنبي محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. كزياك علمه نكون بديش مسلم وأكوا منادام وكنزا كيش أكوا مسلم كويلي أكوا أنا إيماني أكوا أنا يقين ككمو يواكي نور اليقين ikaingia katika moyo wake mpaka nuru ya ilmu ikaonekana katika uso wake, katika muamala wake, katika suluki yake, tabia zake, akawa moyo wake ni jauhar maknun, moyo umesafika umekuwa ni kama lulu ama shaza la almasi. Ilmu ni kitu kikubwa, akatwambia ilmu itawabadilisha watoto mpaka wafikie katika martaba na daraja ya kutambua cheo cha wazazi wawili, birru alwalidain alihsanu ila alwalidain. Akatusomea aya wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidain ihsana la akhir alaya. Mwisho akatuonesha mifano katika hayati ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani masahaba walivyokuwa na uchamungu wao, walivyokuwa na yaqeen katika kumwamini kweli kweli mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hiyo ni kazi ya ilmu. Kwa ufupi, kilima chake kilituonesha namna gani kwamba ilmu ndio ruh ya mwili wa Uislamu. Huu Uislamu wetu bila ya ilmu ni jasadun mayyit, ni mwili ambao kwamba hauna uhai. Na Muislamu ambaye kwamba hana haja ya ilmu, maana yake hana haja na Uislamu wake. Sababu hakuna Uislamu wa ujinga. Hal yastawi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Sisi shuhada Allah fil ard, law tushuhudia shahadatan liwajhi Allah ta'ala, kwamba kanzul iman na haraka umum alharaka ya da'wat islami chini ya uongozi wa maulana wa sayyidina Muhammad Ilyas Qadiri hafidhahullah, wallahi yafanya kazi kubwa sana.
hizi nyuso za talabatul ilm, na kila ukienda mimi na alaka nao hata Dar es Salaam, na sasa wamefungua Zanzibar, na nimejuana na baadhi ya shakhsiyati zao kama Sheikh Waqar al-Madina hafidhahullah katika awliyaullah, hata yeye huwa na mkubwa min awliyaillah. Al-Imam al-Haddad asema fa hasrati in mittu min qabli an ara wujuhan alayha nuru ilmin wa khashyati. Wallahi nasikitika, Al-Imam al-Haddad sahib al-Ratib asema nasikitika mimi ikiwa nitakufa kabla sijaziona nyuso ambazo kwamba zina nuru ya ilmu na ucha Mungu. Kanzul iman, watoto utaziona nyuso zao za nyara. Na hii ndio kazi ya tariqa, tuihuishe tariqa ni ilmu, tariqa ni adab, tariqa ni tahdhibu nufus, tazkiyatul akhlaq wassifat. Hiyo ndio tariqa. Mimi nimepewa dakika tatu, naona zimekuwa 30 labda, lakini ni furaha ya kushirikiana na ndugu zetu, na dalili kwamba tushirikiana, alhamdulillah mimi na watoto wangu wawili, hata nimehama Malindi nimekuja Mombasa, sina jambo lingine lolote. Nilikuwa kisa kifupi sana baina yangu mimi na Sayyid Saleh, mjina wangu Saleh bin Ahmad al-Bib rahimahullah rahmat al-abrar. Tulizungumza kabla ya mwaka, takriban kabla ya mwaka hajafariki, tukazungumza kwamba kanambia Saleh, niletee watoto wako tutahifadhisha Qur'ani kanzul iman. Nikamwambia inshallah khair, kisha mimi kwa kutoshughulika kwangu na jambo hilo kwa sababu ya safari nyingi, ikapita muda mrefu, tukaja tukawasiliana kabla ya kifo chake kwa siku 10. Nikamwambia basi nitakuja baada muda mfupi. Nikija madrasa naambiwa Said Saleh ni mgonjwa, hali yake si nzuri, hakuja hajahudhuria. Nikarudi Malindi nikasema nisimsumbue, nimsubiri kidogo, inshallah atapona, atakuja kuonana tu yapange mama. Kumbe ndio safari yake kabisa. Na mimi nikasema athbut ala alwa'd walahd, na mimi nitatekeleza ahdi yangu kama namna tulivyozungumza. Nikawaleta watoto wangu wako hapa, Hussein ana miaka 9 na Ahmad ana miaka 6, na sasa ni mwaka wa pili, waendelea vizuri. Wallahi naiona tarbia ndani ya nyumba, watoto wakija waswali kwa wakati, waswali sunna, watoto walala watawadha, waingia chooni kwa adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wifqi sunna an-nabawiyya al-muhammadiyya, watawadha kabla ya kulala, waswali witri, watoto wana nuru ya ilmu alhamdulillah. Na Qur'ani usiulize, qaida madania yafanya kazi kweli kweli nyumbani. Hata mimi mara nyingine nikiteleza kidogo anambia hiyo si sema qaf. Mtoto wangu miaka 5 gaba na qaf al-Qur'an al-Majid. Masha Allah, zote hizi wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataibariki hafla, Mwenyezi Mungu atawabariki walimu zetu na wasimamizi wa kanzil iman, ataijalia hakikatan dhahiratan wa batinatan iwe ni kanzul iman insha Allah taala. Na Mwenyezi Mungu atambariki Sheikh wetu Sayyidina Maulana Muhammad Ilyas Qadiri na khulafa wake na shuyukh ambao kwamba wamtumikia manhaji yake, na atatufungamanisha na sisi na mabwana wakubwa, na atatujalia na sisi ni wenye kufuata nyayo zao, ni wenye kupita katika barabara zao, atupe takwa katika nyoyo zetu, atupe istiqama katika suluki yetu. Mwenyezi Mungu atupambe kwa nuru ya ilmu pamoja na ucha Mungu, na atujalie min auliyaihi salihin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa nimerefu.